Hello guys, this is Bravo Kimangoto as a pamanze from Kimangoto Entertainment, the big fish interviewer bana. Yule mdedria, mdedriest, mgori zaidi manze. Na juu leo manze tuko na habari za hapa na pale. Manze, this is your number one channel manze ya entertainment, burudani zote, umbea zote. Tuko nazo hapa kwa hii channel yetu ya Kimangoto and entertainment. Leo manze tumekuwa tukiona kwa social media story ya Safara Gathimiti na mama twins ambaye ni mke wake Safara Gathimiti. Na sasa wacha niwaambie maneno ambayo nimekuwa nikifikiria nifanye hii video. Kuna madam ambaye nimemtafuta, amenitafuta sana na amekuwa kinitext every day kwa WhatsApp, kwa text ananiambia anataka kuongelea kuhusu mama twins. Sijui anataka tuambie nini. Na leo nimeamua lazima nikuje hapa nimpigie live kabisa tujue form ni gani. Huu madam amesema anataka kuongelea kuhusu mama twins. Sasa tunataka tujue form ni gani, tujue rieng ni gani. Na tunampigia now. Masaa imefika sasa tujue huu madam ambaye anamtaka Safara Gathimiti. Aliniambia anataka Safara Gathimiti. Sasa tunataka tuzinga tujue ni nini hasa anamtakia. Let's go now. Hope tuko pamoja. Manzi, endelea kusubscribe hapo. Subscribe. Hello. Yes, Kimangoto. Ni aje? Kwa sana. Okay, nilikuwa umenipigia simu usiku wa karibu lakini sasa tuko live. Ha? Na kuna ile mambo ulikuwa unanichapia kuhusu masii wa Safara Gathimiti, unakumbuka? Ni nini imekufanya unitext uniambie kuhusu Safara Gathimiti, uniambie unampenda? Unaniambia unataka kwenda kukaa na Safara Gathimiti kama saa hii masia yuko kwa nyumba yake. Ni nini hasa inatuma uvutiwe kwenda huko sana kwa Safara Gathimiti? Unampendea nini? Au kijana nimeishi kumpenda, nimeishi kumkrasia tangu kitambo. Sasa mimi nasema tu masi tu aondoke huko, aende kabisa, mimi niingie. I deserve that man. You deserve Safara Gathimiti. Kabisa, wewe ni tunakaana kukanisha. No copra please, kuna sauti mzuri, unaweza ondoka kidogo uende aende please, kuna sauti mzuri. Unanisikia sasa? Nakusikia. Haya. Sasa. Aha. Niko na maswali. Aha. Mbona una sasa juzi tumeona kwa social media, sijui kama uliona hiyo video. Mhm. Ambapo Gathimiti anamfuata Masii sana. Mm-hmm. Na anamtaka amrudishe nyumbani. Kulingana na wewe, unaona Gathimiti ana deserve mama twins? Hapana, amdeserve kabisa. Kwa nini amdeserve, Verovian? Hapana, mimi ndio mtu wake. Mimi ndio wake, atare basi kabisa, anikujie tuanze maisha. Na nikuulize, unajua mama twins ako na two twins. Tuwa Safara Gathimiti, unataka kumuharibia hao twins watalewa na nani? Haina shida hiyo. Hiyo haina shida. Sahi unajua Safara Gathimiti yako kwake peke yake na una, lakini unajua hao watu walitoka kutoka machokora kukua machokora, sahi wako in another level. Mbona unamtaka sahi akiwa in another level? Mwenye tu haku nilianza kumpenda kitambo, ajanijua lakini ananijua sasa. Anakujulia wapi? Sasa itamfikia. Okay, sasa mimi nataka tupange siku ambayo tutapatana. Mm-hmm. Live on air ndio mafans wahudhurie hii maneno ukisema hivyo. Mm-hmm. Na saa hii tunataka tujue. Mm-hmm. Ni kwa sababu gani unataka kukaa na Safara Gathimiti senye umejua tu ama una crowd chase? Hapana, siwezi. Hmm? Siwezi. Hapana.
Siwezi. Ebu ambia Safara Gathimiti kitu juu, najua atakuwa naona hii video na mama tweet. Ile sasa kuambia masi atoke huko aende kabisa, mimi ndio bibi ya Safara. Mm. Na mimi niko ready kabisa. Mhm. Anikujie mimi niko ready kuanza maisha na yeye. Mhm. What about masi, ataenda wapi? Anaenda tu kwao. Hiyo tuseme ni wewe umefanywa hivyo. Is it? Kitu kizuri. Mimi akunanga ati mimi nimefanywa ama ni wewe umefanywa. Atoke tu aende. Mhm. Already yasha toka ameenda kwa brother yake anaitwa Jose. Sasa sasa ni kumaanisha aende akiendaga kabisa. Aende asirudi, mimi ndio nimeingia hapo. Okay, in one word to Masi wa Safara Gathimiti, mama twins. Mimi nataka kuambia tu wakuwe tu place yenye wataenda, wakuwe tu na furaha, mtu wake tu atampata tu akiwa huko. Mm, sasa so unataka kukua baby number 2. Hii hata nikuwe number 3, I don't care. Ni kukua desperate ama ni nini? Hapana, ni mapenzi. Kimangoto ni mapenzi bana. Unapenda Safara. So nilikuwa umegoja tu waachane. Mimi nilikuwa tu nimeshikilia tu, ninasema tu waachane tu. Na mbona na watoto wataenda wapi? Najua kulingana na mimi, wewe kama msichana ukiwa na mtoto, si ukiweza achwa na bwana yako unaweza sikia vibaya sana. Hapana, si ya kunanga atikusikia vibaya, ni unatoka ukienda kabisa. Na unajua Safara Gathimiti ameokoka. Hata mimi nakuanga nimeokoka. Hata umeokoka. Nimeokoka kabisa, tutakuwa tunaenda kanisa pamoja. Hata utataka kumzalia. Hata akitaka wanne, I'm ready. Sawa, Rovia, nitakuwa natafutana na wewe. Nitakuwa natafutana na wewe tupige hii video ndio watu mafans waone live. Ndio useme, ukuje ujisemee wewe mwenyewe, juu sasa nimekuwa busy kidogo, so tukakuwa on call. So nita make sure nanda wadu nitakuwa in touch na Safara Gathimiti, nitamtafuta. Hata kama ni kwa call. Tuongee na hii maneno. Sawa sawa, nimeshukuru sana Kimangoto. Sawa, nitakutafutia Safara Gathimiti kama unamtafuta. Mimi namtaka, mimi ni marisafi bana, atafurahia. Wewe ni marisafi. Kabisa. Haya, nitamtafuta. Haya, sawa, shukrani. Haya, nice day. Pia nawe. Haya. Wewe wasi wangu kumewaka. Huyu anaitwa Rovian. Rovian amekuwa mendi text, nimepata ma DM, Kimangoto nataka interview na wewe kuhusu Safara Gathimiti. Nikaamua leo lazima, hata kama niko busy aje, lazima nimpigie simu, unaona? So manzee, make sure you subscribe to this channel na mcomment hapo chini. Mseme mnataka kuona huyo mdenge, mnataka kuona huyo anaitwa Rovian, muone venye ako unacheki. Make sure you subscribe to this channel, Kimangoto Entertainment, the big fish interviewer. Peace out. Kwa nini kesho?